Mtazamaji. Leo katika pilika pilika zetu za kila siku, tumeamua kutafuta watu ambao hawaogi. Kijana huyu akalieka hapa ni moja kati ya watu ambao wamekataa maji kweli kweli. Kijana huyu katika kumwangalia, tuliona katika takriban miezi tatu hajaguza maji kamwe. Uchunguzi wetu unatuonyesha kuwa kijana huyu mara yake ya mwisho kuguza maji ilikuwa ni mwaka uliopita. Hata miguu yake ni ishara tosha kwamba kijana huyu amekataa kuoga ukweli ukweli. Hata huyu aliyekana yeye amevaa barakoa kwa sababu anaogopa ile harufu inayotoka mwilini mwa kijana huyu. Pia sisi mtazamaji ilitulazimu tuweze kuvaa barakoa ili tuweze kujizuia kutokana na kuanguka chini kwa sababu ya harufu ambayo iliyokuwa ikitoka katika kijana huyu. Nasema nini? Kitaka si tunareport. Sasa report mimi nani amekwambia sijaoga? Tulitaka kumuuliza kwa nini haogi, lakini alitukazia maisha na alitaka kutuchapa. Bro. Mtazamaji.